Hello Songo. Hello. Unajua nakwenda kielele sana. Unajua. Sasa. Leo nakuja nyumbani kisi. Unaweza taka nikuletee nini ndio uache hiyo kelele yako? Mbona utanunulia vaccine ya corona nicheze? Sasa hiyo nini Osongo? Vaccine wewe sijaza nayo. Usikute nyumbani kama uone hiyo vaccine. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Hao watoto wa CBC nakawa wako na shida. Yes! Wako na. And that is it. Sasa huyo Osongo ako na shida gani? Kichwa imeharibika. Watu mbaki ni bwana. Tumika akili. Do you keep quiet? Hey! This man, his life, nobody.